Tanzania. Musaka! Skara Kamusoko akitendea haki kitambaa cha unahodha ambacho amekivaa mkononi mwake. Ulitengwa ukaguswa akaweka ikajaa. Jeremia Kisubi alibaki anatazama mpira ambao unakwenda kujaa katika wavu wake. Mkubwa ni mkubwa. Kagera Sugar wanakubali kuruhusu bao la tatu katika uwanja wa CCM Kirumba. Jeremia Kisubi akishika kiuno. Amini. Mimi Tanzania.